Yes, mwana Steam TV, mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mvuke wa kisport ambao unafuka kabisa, upeo wa moto, moshi kwa unafuka kweli kweli ndani ya studio za Steam TV. Hapa tupo na Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye tunakwenda kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuangaza kufuzu kwa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club katika hatua ya robo finali, ambapo na shirikisho la mpira barani Afrika CAF umeweza kutangaza nani anakutana nani, na tumekuja kugundua kabisa kwa Simba atakutana na National Ahly na Dar es Salaam Young Africa atakutana na Mamelodi. Hawa tunasema wanasema kwa vita ya jano na kijani imegongana, kwa maana kwamba Mamelodi Sundowns pamoja na Dar es Salaam Young Africa pia vita nyeupe na nyekundu imegongana, kwa maana kwamba Simba Sports Club na National Ahly. Hapa tunakwenda kuangalia namna gani tunaweza kuzisaidia club zetu ziweze kupiga hatua kubwa zaidi, kwa sababu tumeona kuingia katika hatua ya robo finali hii ni hatua kubwa ambayo haikuwahi kutokea tangu tuanze kujihusisha na mpira wa miguu, lakini kwa sasa imekuwa kwa mara ya kwanza Tanzania imeweza kutoa timu mbili chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni historia ambayo imewekwa na ni historia ambayo ya kipekee. Sasa tunaendaje kuilinda hii historia kwa kuweza kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba wanapiga hatua ya mbele? Juma Abdul. Yes, yes. Niambie ndugu yangu. Poa kabisa kaka. Kwema? Ah, kwema. Bwana. Ni kila nikilala nikikaa nikiwaza huwa naiwaza sana dabi ya Kariakoo kwa miaka katika mashindano ya CAF. Naiwaza sana dabi ya Kariakoo. Na ukiangalia katika mpangilio wa hizi timu kwenye robo finali, hatuoni kwamba Simba na Yanga kukutana nusu finali ndipo wakiweza kufuzu kwenda kwa nusu finali. Kwa ina maana kwamba wanao uwezo wa kuperform vizuri wakafika hatua ya finali wakakutana. Yes, inawezekana. Simba na Yanga wakicheza finali. Yeah, inawezekana. Hili kwetu litakuwa ni bonge moja la hatua katika mpira wetu wa Tanzania, kwa maana kwamba kupiga hatua kuingia robo finali timu mbili, lakini kuingiza timu mbili finali itakuwa historia ya kipekee sana kabisa. Na ukiangalia katika hali ya kawaida kwamba Simba na Yanga watacheza kwa siku za kufuatana na wote wanaanzia hapa kwa nyumbani. Je, inawezekana kuweza kuweka ushirikiano wa hizi timu mbili wakaweza kushirikiana pamoja na viongozi ili kuweza kufanya kitu ambacho kiko bora zaidi? Kwangu mimi naweza nikasema kwamba kwanza inawezekana. Kwa sababu nikisema inawezekana nikimaanisha nini unajua? Nikimaanisha kwa sababu kwanza rais wetu Dr. Samia Suluhu ameshaonesha nia ya kwamba ukiona kwamba Yanga anacheza basi anasema kuna pesa anaiweka milioni 10 kila goli au milioni 5 kila goli. Goli la mama. Ukienda Simba hivyo wakishinda goli moja au goli mbili kuna milioni 5 au milioni 10. Kama amiri jeshi mkuu wa nchi ameonesha nia, kwa nini sisi vilabu vyetu Simba na Yanga visiweze kuonesha nia ya kuweza kushirikiana kwa hatua hii ambayo wamefika ili kuweza kutimiza malengo ya kuweza kufika mbali zaidi? Kwanza cha kwanza, ukiangalia rais wetu kama nia ameonesha, rais wetu ana mawaziri wake kina Hamisi Mwinjuma na huyu waziri mwenye dhamana yake amecheza nani? Mindumbalo. Wale kama wale wana uwezo wa kukaa na chama cha soka Tanzania, rais Kalia wakakaa naye wakaongea naye wakawaita wale viongozi wa vilabu wote viwili Simba na Yanga wakakaa. Hiyo nje ya kuwashirikisha mashabiki. Mashabiki waendelee kujua kabisa kwamba wao wana upinzani wao ni mahasimu, lakini viongozi wakakaa sehemu moja kujua kwamba kutengeneza mpaka kuweza kujua kwamba tunafanya nini ili kuweza kusonga mbele katika hatua hii ambayo tulofikia, kwa sababu hiyo ni historia. Rais wetu kwa mara ya kwanza ameingia madarakani, miaka yake mitano ya kwanza, matunda makubwa yameonekana kwamba timu ya taifa zinafanya vizuri. Vilabu kama hivyo Simba na Yanga vimefika hatua nzuri. Sasa kama vilabu vimefika hatua nzuri na mama na support vitu kama hivyo, kwa nini sisi Simba na Yanga tukakaa tukashirikiana kwamba tarehe 29 labda anacheza mmoja, tukatia nguvu yetu moja kuweza kumsupport yule mmoja akafanya vizuri hapa nyumbani akatumia uwanja wa nyumbani vizuri. Akapata matokeo mazuri. Tarehe 30 tukatia nguvu kwa huyu mwingine.
akaweza kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, akautumia vizuri, akapata matokeo mazuri. Hata huko ugenini, kwa mfano Simba akiwa anasafiri kwenda Misri, Yanga kama amesafiri kwenda South Africa, kule tunajua kabisa kwamba tunatuma watu ambao kwenda kuongeza nguvu, lakini hapa nyumbani tunakuwa tumeshautumia uwanja vizuri. Kwa hiyo kitu kama hicho kinawezekana. Ila kinawezekana vipi? Waziri mwenye dhamana Ndumalo na Hamisi Mwinjuma wakakaa na Rais Karia na kuu yao ya chama cha soka hapa Tanzania, wakawaita viongozi wa Yanga na wa Simba, wakakaa wakashauriana kwamba bwana tunafanya nini. Na kama mama support yake kubwa kama hii ameiweka, ameonyesha nia ya support yake kubwa hii, tunafanyaje ili kuweza kulitoa soka letu hapa lilipo kuweza kufika yale malengo ambayo sisi tunawataka. Kama sasa hivi Rais Karia umeona anapopata support kutoka serikalini, na unaona hata bila nani katika nani timu za taifa zinavyofanya vizuri. Umeona sasa hivi kwa mfano rais tangia wameingia madarakani na baada ya kupata support chama cha mpira, kupata support ya serikalini, umeona sasa hivi AFCON tumeenda mara mbili, tofauti na miaka ya nyuma tulikuwa tunaishia tu hapa katikati. Lakini tangia baada ya rais kuonea serikali kutia nguvu, umeona tu AFCON sasa hivi serikali tunaenda kwa wakati, umeona. Kwa mimi kitu kama hicho nilikuwa naomba, yani kama mimi ombi langu nilikuwa natamani, kama mchezaji ambaye nimecheza katika vilabu vingi, nimecheza timu ya taifa, nilikuwa natamani sana kuona kwamba Simba na Yanga na waziri mwenye dhamana na rais wa chama cha soka Tanzania Wallace Karia kwamba kuweza kuwaita viongozi wao kuona wanaweza kufanya kitu gani katika hatua hii ambayo tulofika, kuweza viongozi kuwasaidia na serikali kuweza kuwasaidia kuweza kuona katika hii michezo miwili ambayo inachezwa hapa nyumbani kuweza kutia nguvu, kwamba kuona tunaondoka na point, kila mmoja akiwa anaondoka na point ambayo kama alama inaweza kumsaidia mchezo wa pili. Yes. Kwa hiyo hapa nikiangalia kwamba kwa hatua hii tuliofikia, kulikuwa na kila sababu hata Simba na Yanga wao viongozi wangeweza hata kukutana kwa ajili ya kupongezana. Kwanza tunaona kabisa baada ya kutinga hatua ya robo finali kwa timu zote hivi mbili, tunaona tu watu wakichaguana na nini, hajawahi kuona hata wakienda cheers pamoja kwamba jamani tumefika hapa na nini. Tunaona Yanga walipokuwa wamechukua medali za shirikisho walialikwa. Yes. Na mheshimiwa rais. Yeah. Walikuwa liko Ikulu, lakini tuliwaona pia upande wa pili kina Mangungu na kina Friday nao pia walikuwa wameenda. Yeah. Kama sema kuweza kuwasindikiza kwa mm. Ilikuwa ni jambo zuri sana. Hilo ni jambo zuri sasa. Tegemea pia katika hili ambalo la timu mbili kufuzu kwenda hatua ya robo finali, basi kungekuwa hata na sehemu ya pamoja kukutana kama hafla fulani ya kupongezana. Kama wakuu wa timu kongwe za Tanzania kuweza kufika, kwa hiyo kuweza kufanya kitu kama hicho. Yeah. Mimi nafikiri kwa mawazo yako Jumapili, nafikiri kama wanaweza wakayasikia na kuweza kuyachukulia hatua, nafikiri anaweza kuwa na tija zaidi katika mpira wetu. Yeah. Lakini pia ukiangalia Jumapili, na maana katika hili tusiwahusishe wakina Chagamba pamoja na hiyo huwezi kuwahusisha kwa sababu wale binafsi yao hawawezi, wale kwanza huwezi kuwaepuka kwa sababu wanaweza kukwambia haiwezekani. Sisi hata sisi na sisi Yanga na Simba hata siku moja tujawahi kushirikiana kwenye kitu chochote. Lakini sasa ukitaka kuweza kufanikiwa, lazima kwamba nyinyi ambao mmekuwa juu mwenye dhamana, lazima kwanza mpiane kile ambacho nguvu kwamba kuweza kufika. Mimi naamini hata Wydad na Raja wanapofika hatua fulani, kwamba sasa hizi tuko katika hatua fulani, basi mimi naamini kuna nguvu fulani wao wenyewe kwa wenyewe au chama cha mpira Zamalek na Ali, kuna muda tuamini kwamba hadi kimataifa kwamba kwenye hatua muhimu nyeti kama hizo wanakuwa maadui. Hapana, mimi sidhani, sifikirii kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi kama sisi, mimi naamini Engineer Iris Try Again ni marafiki, wanakaa wanaweza kukaa sehemu moja wakaona huu ni muda sahihi wetu sisi wa kuweza kufanya kitu kikubwa. Mechi za nyumbani hizi mbili tu tukashirikiana, kwamba leo Simba anacheza tarehe 29, basi tukatia nguvu yetu hapa ili Simba waweze kupata matokeo mazuri. Ndio wetu wajadi yule tukawahamishia siku ya finali. Siku ya finali sasa. Tukatengana kabisa. Hadi wachezaji wakapokonywa simu. Hadi wachezaji. Hiyo sasa wachezaji kupokonywa simu bwana, hiyo ni kwa mzimu, hiyo ni zamani. Mambo kama walikuwa ni zamani. Kwa sababu mimi naamini sasa hivi mchezaji mwenye mentality inapofika wakati sasa kwamba kusema kwa muda huu mimi simu kwanza ngoja niweke pembeni, ni focus na kitu ambacho kilichokuwa mbele yangu.
mchezaji tu mwenyewe, kwa sababu sasa hivi wachezaji washajitambua, wachezaji sasa hivi wameshakuwa professional, na ndio maana sasa hivi huwezi kuona mchezaji anakaa kambini mwezi yuko kambini kama zamani tulivyokuwa tunafanya sisi. Sasa hivi unakuta mchezaji ameplan campus siku mbili siku tatu kwa ajili ya maandalizi ya game. Kwa sababu nini? Mchezaji yeye mwenyewe sasa hivi anajichunga, anajua kabisa mimi wiki fulani na game, kwa lazima nichunge hizi mienendo yangu. Atengeneze scenario ya kuperform vizuri. Kwa sababu unapofanya mambo mabaya wewe mwenyewe ndio unakwenda kujaribia pale uwanjani, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Yes. Sawa. Basi mwana Sim TV, hili ndio ambalo tulikuwa tunajaribu kuweza kulitazama kwa kina kabisa, kwamba Dar es Salaam ya Afrika pamoja na Simba waweze kuunganisha nguvu ili kuweza kutengeneza nguvu moja ya kuweza kusonga mbele na hatimaye kuweza kufanya vizuri zaidi katika michuano hii ya kimataifa ya klabu bingwa. Bwana Juma, kuna kitu nimekikumbuka hapa. Kama ulifuatilia vizuri ile draw iliyofanywa na CAF, pale ambapo walipokuwa wanachagua jina, likatoka jina la Dar es Salaam Africa, alafu ile jina la Mamelodi likae imetolewa chini ndio ikae huko kwa kule hapo ile draw Mamelodi. Kwa imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya jamii kwamba mambo ya CAF ni kuweza kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinaishia kwa hii hapo. Hiyo ilikuwa kwenye mitandao ya jamii imezunguka sana. Watu wanakuwa na hoja, unaona ni kwenye page kubwa za club zetu ambazo zinashiriki ligi kuu pia wanahoji kwamba ilikuwaje ipo vile. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wazo hili ambao umelitoa, kama viongozi wa klabu hizi mbili pamoja na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa shirikisho la mpira wakiweza kulifanyia kazi, ili inaweza likatengeneza Ya ni kweli. Kwa sababu nikwambia kitu kimoja labda bwana leo. Unajua sasa hivi Afrika wenyewe wana, yaani Afrika nzima macho yote yako kwa Tanzania. Kwa sababu wanaona soka linakuwa, sababu nikiongea hivi namaanisha nini? Kwamba kuweza kupitisha timu mbili robo finali. Kwa hiyo unaona hata hiyo ndio ilikuwa inapangwa juzi. Watu wana discuss kuhusu kwa nini Mamelodi nani yake ilikuwa chini baada ya kutajwa Yanga, Mamelodi katolewa chini. Of course hata mimi katika binafsi yangu naweza nikasema kitu kama hicho hicho ambacho watu wanachokiongelea. Kwa nini kile kinani chao akikupo katika kile nani? Sasa kama wao wameamua iwe hivyo, basi na sisi wa Tanzania inawezekana Simba na Yanga na taasisi ambazo rais wa chama chetu cha mpira wale Skalia na rais na waziri mwenye zamana wakawaita wale watu, bwana mmeona ndio ilipangwa na mmeona kabisa jinsi gani mambo yalivyokuwa yanaendelea pale, na sisi tumewaita hapa kuweza kutia nguvu, kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana kwamba hizi timu zinapokuja hapa kwa hizi mechi za kwanza, basi tunahakikisha tunaondoka na ushindi ambao ulikuwa mzito, ili hata huko kwao tutakapokwenda tunajua tunakwenda kukamilisha mechi. Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako bwana Juma Abdul Jafari Memani. Nashukuru sana. Nikutakia kila laheri kwa sasa. Pia nikupongeze kwa mfungo mwema ambao unaendelea. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na mambo yamekuwa vizuri kabisa. Ya, nashukuru sana. Basi nikushukuru sana mwana Sim TV kwa muda wako ambao umekuwa nasi pamoja toka tunaanza kipindi hiki mpaka tunamaliza. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, tukuombe uweze kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe na kuja alama kengele kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kimkimu za kimchezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Sim TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka nywele kwa style mbalimbali, lakini pia wanapaka makeup kwenye simple makeup, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, basi katika jengo la Kapinga, ulizia Jema House of Beauty, utafika hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 2270. Piga namba hiyo, basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Jema House of Beauty anakwambia your beauty is your beauty. Wakaongeza nyingine wakasema kwamba urembo mwingi pesa kidogo. Hadi wakati mwingine, bye bye. Bye bye.